za kikanisa na zile za binafsi basi tunaenda sasa katika darasa siku ya leo naomba nitamke maneno machache kidogo ya kutusaidia kwa sisi ambao tuko live hapa moja kwa moja katika madhabahu hii ya kanisa la kkkt betheli kiloleli somo ambalo tutakuwa tunajifunza wiki hii somo ambalo limekaa kwa namna ambayo inahitaji utulivu wa rohoni sana na nitoe wito kama itawezekana kila siku utakapokuwa unatoka nyumbani kuja kwenye semina au unatokea ofisini kuja kwenye semina ukiwa uko kwenye daladala au ukiwa unatoka nyumbani au unatoka ofisini mwambie mungu maneno machache yenye nguvu ya kwamba ninaelekea kwenye semina ninakuomba sana unipe neema kubwa ya kupata kile ambacho natakiwa nipate kwa sababu somo ambalo ninalifundisha wiki hii ni somo ambalo kwa mtililiko wa kulieleza limekaa kiwalimu sana lakini kulitekeleza limekaa kikarama ya unabii sana huja nirudie tena somo ambalo nalifundisha wiki hii kulieleza na mtiririko wake nimelipanga kiwalimu sana na kulifundisha kwake kiwalimu ila kulitendea kazi limekaa kinabii sana nilitamani niliporudi mchana nipate muda wa kupumzika lakini nimeshindwa nilirudi tena mezani halafu no mtakatifu linaambia sentensi moja yenye nyepesi sana ile ilikuwa na uzito akasema kwa somo hili ulilonalo la wiki hii utakuwa unapitia notes utafikiri unaziandika upya kila siku na kweli nikaanza kuzirudia tena na tena na nikaongeza mistari kadha wa kadha kwa wayo wale watumishi wa mungu ambao mnanisaidia kuprintits baadaye mnikumbushe mniambie mwalimu ile mistari ulioiongeza tunaiomba tunapopanga sawa sawasawa somo ambalo utajifunza ndani ya wiki hii ya pili ni uwezo wa kuona uwezo wa kuona walipokuja watumishi wa mungu mchana kunitembelea walikuja kwa ajili ya jambo fulani ko nikashuka chini tukaanza kuzungumza hadi ninazungumza nikamwambia machange naenda kufundisha somo la uwezo wa kuona nataka unitengenezee picha ya uwezo wa kuona atunajadili pale kidogo cha kufanya. Mimi nataka uwezo wa kuona tumekaa tuna jadili akasema mwalimu vipi kuhusu tai tai nikamwambia na akili nyingi sana kaka Kimaro akasema machange skuhizi ana akili tupu unajua ni jambo moja kufanya huduma ni jambo la pili kuwa na watu ambao wanaendana na kile ambacho wewe unakitaka kwenye huduma kwa hiyo kwa kumheshimu mungu lakini pia kuheshimu karama ya mungu anayowapa watu unaweza ukapiga makofi kwa ajili ya machange mungu wa mbinguni akubariki sana ndio akaenda kunitengenezea picha hii akanitengenezea picha ziko tatu amenitengenezea picha ziko tatu na nitakuwa naonyesha kidogo kidogo Se onyeshi zoteasane <laughs> ana kamachange na mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kazi yako Amenitengenezea kama tatu hivi za msingi akaniambia alitengenezea mbili nipofika paanamal nimetengeneza ya tatu unaonaje mimi nilichokuwa nataka tuwe na picha ya uwezo wa kuona na huyu ni ndege tai. Nafikiri ni moja ya ndege anayeona mbali kuliko wote anaweza kuona maili nyingi sana akamwona hadi samaki aliyo kwenye maji akiwa maili tano angani sasa imenipa nguvu ndani yangu isiyo ya kawaida atakapokuwa nalielezea hili somo na nikuhakikishie mtu wa mungu upaka uliotufunika wiki iliyopita ulikuwa ni upaka wa kimaombi upaka uliotufunika wiki hii ni upaka wa kimaombi na ni upaka wa kinabii hiyo ndo tofauti ya wiki iliyopita na wiki hii Masa nisikize vizuri kuna kitu cha ajabu kitaenda kutokea kwenye maisha yetu Ghafla tutaanza kujiona tofauti na tunavyojiona kawaida ngoja tuende taratibu utanielewa katika somo la uwezo wa kuona yako matoleo mawili niliyoyaandika mimi hapa nitafundisha toleo moja toleo nitakalofundisha hapa linasema uwezo wa kuona mambo unayotakiwa kuyaona na huja yaona bado au shetani amekuzuia usiyaone uwezo wa kuona mambo unayotakiwa kuyaona na huje yaona bado au shetani amekuzuia usiyaone tuwakaribishe ndugu zetu ambao unatazama kwa njia ya YouTube moja kwa moja mahali popote unapotutazama tuko katika kanisa la kiinjili la kiluteli usharika wa betheli kiloleli hapa mwanza uwezo wa kuona mambo unayotakiwa kuyaona na hujayaona bado au shetani amekuzuia usiaone na ndani ya somo hili kabla sijaenda kulielezea ni kufikirishe mambo machache kuna kitu nilikuwa najiuliza sana kwenye maisha na sikuwa napata majibu na wakati mwingine nilikuwa nakasirika sana moja nikupe mfano uh, nimewahi kufanya mikutano ya injili kuhubiri yani jukwaani na hakuna kazi ngumu kama kuhubiri jukwaani kuhubiri jukwaani wahubilie watu ili waokoke kwa hiyo niliwahi kipindi fulani kuhubiri mkutano wa injili na nilikuwa wanawambia wakinipangia mkutano wa injili wanipe dakika kumi na tano kwa sababu nikizidisha dakika kumi na tano itageuka itakuwa semina kwahiyo nilikuwa nakifanya natafuta kakichwa fulani kasomo ka ujumbe kasiku alafu nakaa mstari kake alafu nikishasoma maana nilikuwa nimeonaga wainjilisti zamani akishasoma bibilia anafunga na zipu yake kabisa alafu sasa anaweka hapa ndio anaanza kuendelea yeye mwenyewe knmi nikawa najaribu lakini siku moja nilipangiwa mkutano wa injili tulikuwa tunafanya uh, tanga yule rafiki yangu alikuja kunisalimia ya leo tulikuwa naye pamoja tulikuwa wote Tanga tangasi kama amerudi jioni leo tulipokuwa sakura tanga nikapangiwa kuhubiri mkutano wa injili kule kwenye mashamba ya mikonge ilikuwa ni mwaka elfumbili na kumi na mbili sindiomuliwaaiuawotemwakati tukiwa wanafunzi bado kilichoniumiza kwenye ule mkutano wa injili nikiwa jukwaani ninahubiri mbele pale kulikuwa na watu wanacheza mpira mbaonisikize vizuri yaani ni Yesu, wao kupiga hey. na mi kinanikwaza mimi nataka nikiwa ninaongea unajua ubaya wa huduma ya ualimu kwamba unataka watu watulie kama hivi ulivyokaa hivi lakini cha pili nikawa najiuliza wale na ndio maana mimi kila nikikutana na mtu anahubiri barabarani lazima nimpe sadaka yani nikutana na mtu anahubiri anaubiristendi unajua hakuna kazi ngumu kama kuhubiri stendi we umeshika kispika chako yesu anaweza yote mwingine anasema kiseke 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 hii hapa kiseke buzuruga na wakati mwingine anakushinda hata wewe unaongea na kamaiki <laughs> bwana asifiwe sana we umekazana jamani yesu ni mweza wa yote yesu anaokoa mwingine anasema magu moja inaondoka hii hapa sasa hivi Anaweza hata na wewe unahubiri. unaenda bro, unaenda. Aone hata unachokifanya Kwa kila nikiunaga watu wanahubiri barabarani aga ninaona wanawito mkubwa kuliko unavyoweza kufikiria sasa mimi swali langu lilikuwa hili nisikiza vizuri swali langu likua wale wanaocheza mpira pale hawaoni sisi tunachokifanya hapa bwana yesu asifiwe sana Hawaoni tunachokifanya hapa Uyu anayepiga debe hapa ananisogelea anamsogelea karibu huyu mhubiri mpaka na kwenye spika anasikika na yeye haoni hichi anachokifanya huyu hapa ilikuwa inaniumiza sana kupita maelezo lakini sio hivyo tu wakati mwingine labda mnakuwa labda hujawai uh, kuwa na rafiki yako akafanya jambo mpaka wewe ukaona aibu kwa niaba yake alafu paka mwene, mwene, tulia, tulia nini wewe tulia nini yani yeye haoni aibu haoni shida yoyote wewe una fil kitu kwa niaba yake yeye hana shida ni vitu ambavyo vilikuwa vinanishangaza sana lakini macho ya kawaida ukiangalia anayo anayo kabisa ila ninakuhakikishia macho ninayofundisha sasa hivi uwezo wa kuona unayofundisha hivi sio wa macho ya kawaida ya kibinadamu kuna kitu nataka nikuonyeshe ambacho si watu wengi sana tumekiona kwenye maandiko au hususani wa kristo kama tumekiona ipasavyo Ngoja nikupe maelezo machache kidogo ka kwenye bibilia ambayo inawezekana hujawahi kuyaona bado samueli wa kwanza sura ya tisa mstari ule wa kwanza mpaka wa tisa. wa kwanza sura ya tisa mstali ni ule wa kwanza mpaka mstali ule wa tisa bibilia inaniambia hivi basi kulikuwa na mtu mmoja wa benjamini jina lake akiitwa kishi mwana wa abieli mwana wa seroli mwana wa bekorathi mwana wa afia mwana wa benjamini mtu shujaa mwenye nguvu naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake sauli kijana tena mzuri wala katika wana wa israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote na punda wa kishi baba yake sauli walikuwa wamepotea kishi akamwambia sauli mwanawe haya basi twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke uende ukawatafute punda hao naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya efrahimu akapita kati ya nchi ya sharisha lakini hawakuwaona kisha wakapita kati ya nchi ya shalimu wala huko hawakuwako wakapita kati ya nchi ya wabenjamini lakini hawakuwapata hata walipofika nchi ya sufu sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye haya na turudi baba yangu asijui akaacha kufikiria habari za punda akatufikiri sisi naye akamwambia yani yule mtumishi akamwambia tazama katika mji huu mna mtu wa mungu naye ni mtu mwenye kuheshimiwa hebu nyoosha mkono wako mmoja sema kwa jina la yesu ee bwana neno lako linasema mtu akikutumikia utamwheshimu lakini sio hivyo tu ataheshimika pia ninaomba kwa jina la yesu ikiwa dharau yoyote kwenye maisha yangu ikiwa kuna watu wowote wanaoni dharau au wananiangalia kwa hali ya kuniona duni kwa jina la yesu ninakataa ninaomba heshima yako mungu iwe pamoja nami heshima yako mungu iwe pamoja nami hebu he omba heshima ya bwana omba heshima ya mungu heshima ya mungu e, e, matane nawe kwenye familia yako watu wakuangalie kwa jicho la kukuheshimu kwenye mtaa wako wakuangalie kwa jicho la kukuheshimu mahali unaposali kwenye kwaya yako kwenye shule unayosoma kwenye ofisi unayofanya kazi kila mahali asiwepo hakukudharau asikuwepo wakukuona duni biblia inasema huyo mtu wa mungu alikuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa bwana akuwezeshe katika jina la yesu mwana wa mungu aliye hai amen angalia tuendelee sasa katika mji huu mna mtu wa mungu naye ni mtu mwenye kuheshimiwa yote yasemayo hutukia kweli kweli hebu sema haleluya yote yasemayo huyo mtu wa mungu hutukia kweli kweli nisikize vizuri hauwezi kusema kitu kikatukia kama hujakiona kabla hakijatokea Ngoja nirudie tena huwezi kusema kitu kikatokea kama hujakiona kabla hakijatokea maana yake huyu mtu kama anaweza kusema mambo na kweli kweli huwa anayaona kabla hajayasema haleluya watakatifu tuendelee mbele basi twende huko labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoendea ndipo sauli akamwambia mtumishi wake lakini angalia kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa mungu tuna nini sisi hatuna zawadi ya kumpelekea mtu wa mungu labda <laughs> niseme kitu ambacho si kizuri sana watu wengi kipendaki ukienda mahali popote kumwona mtumishi wa mungu kama mungu amekubariki beba sadaka hiyo ni kanuni ya rohoni unaenda ofisini kumwona mchungaji kama umebarikiwa beba sadaka ya kwenda nayo ni muhimu sana kwani hata tukiendaga vijijini kuwasalimia wazazi tunaendaga hivi hivi hata ukienda kumwona mzazi lazima uende hata kama ni kadogo kiasi gani lakini lazima ubebe kitu asaangalia yule mtumishi akamjibu sauli akasema tazama mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha nitampa huyo mtu wa mungu fedha hiyo atuambie njia yetu angalia mstari wa tisa ndio liokuwa na winda hapo zamani katika israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa mungu husema hivi haya twende kwa muonaji." maana mtu aitwaye nabii sasa hapo zamani aliitwa mwonaji haleluya wapendwa mtu anayeitwa nabii sasa hapo zamani aliitwa mwonaji usisahau kauli niliokwambia hawezi kusema kitu kinachokuja kama hajakiona kabla akijaja kwa hiyo manabii moja ya kitu alichopewa ni kuweza kuona mambo ambayo hayajatokea utaniambia sasa mwalimu mbona unaanza kuzungumzia manabii usijali usijali twende taratibu nitakuonyesha twende kwenye agano jipya kama hapo zamani nabii aliitwa mwonaji na watu walikuwa wanaenda kwake kuuliza waambiwe mambo yanayokuja sauli ametafuta punda amewakosa anasema twende kwa mtu wa mungu tukaulize atuambie kwa habari ya hii safari yetu na watu zamani walikuwa wakikwama wanaenda kwa nabii wa bwana ambaye anaitwa mwonaji kwenye agano jipya tunaweza tukafanyaje yohana 16, <laughs> yohana asante yesu Yohana 16:13 angalia maandiko yanavyosema lakini yeye atakapokuja huyo roho wa kweli huyo roho wa kweli sisauti ulikotoka watu wakitaka kwenda kuuliza kitu kwa mungu wanasema wanaenda kwa mtu anaitwa mwonaji wanaenda kuuliza kwa mwonaji maana nabii zamani aliitwa mwonaji sikiliza katika matayo katika yoana kumi na sita kumi na tatu lakini yeye atakapokuja huyo roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe lakini yote atakayoyasikia atayanena soma mstari unaofuata hayo maneno ya rangi nyekundu kwa sauti kubwa sana mpaka kule nyuma na sauti ya kusikika tena iliyo kubwa moja mbili tatu na mambo yajayo atawapasha habari yake hebu sema tena ha? na mambo yajayo atawapasha habari yake mara ya mwisho kwa sauti zaidi na mambo yajayo atawapasha habari yake oh, kwa hiyo kama mtu alikuwa anaweza kwenda kwa mwonaji ili mwonaji amwambie ili mwonaji amwelezee mambo yajayo omati wewe unaweza kwenda kwa roho mtakatifu ili akwambie habari za mambo yajayo kwa maana atakapokuja huyo roho wa kweli atawaongoza watie katika kweli yote hata nena kwa shauli lake bali yote atakayoasikia atayanena na mambo yajayo yaye mwezi wa kumi na mbili mambo yajayo elfu mbili na tatu mambo yajayo elfu mbili na tano mambo yajayo elfu mbili na thelathini mambo ya watoto wako mambo ya biashara yako anaweza kukwambia ya leo kabla ya bado. <laughs> <laughs> Haleluya. Sasa badosasa tende taratibu kidogo Utanielewa mtakatifu wa bwana kuna mtu aliwahi kuniuliza maswali kadha wa kadha na mengine nitayasema lakini pia uh, na mama mkumbo amewahi kuniuliza mambo kadha wa kadha wakati tumeanza kuishi na mama mkumbo moja ya kitu ambacho aliwahi kuniuliza akasema hivi uh, mbona inakuaga kama vile hatukuwa wote yan aaniuliza kwa mfano tukiwa tunajiandaa labda kuja kwenye semina tunaongea tunacheka tunafanyaje anasema kwani waga una hayo unayoyapata unaoyaongea unayapataasaangapi mara, mara kadhaa nikamwambia ni connection ya yaro mtakatifu akasema sawa haina shida lakini mbona inakuaga kama vile hatukuwa wote mbona kama vile unakuwa kama vile anga hivi yani, unakuwa, ya, inakuwa, ya. Ize mama kabla sijaiendea madhabau huwa ninakuwa nimesimama kwenye hiyo madhabau kabla sijafika kwenye hiyo madhabau waga kuaga nimeshafundisha hilo somo kabla sijaenda kulifundisha ah, natamani nikuelezee nakosa na maneno lakini na ngoja nikuelekeze yaani unaona hapa niliposimama na kufundisha somo la uwezo wa kuona yaani kabla sijasimama hapa mimi tayari nilisha kufundisha tayari yaga okay. inatokea aga inatokea sio mara zote ila imewahi kunitokea mara nyingi. mara nyingi sio zote ila imewahi kunitokea naweza nikawa nimejipanga kwa ajili ya somo nikafunika macho namna hii alafu nika, nikawa ninaomba namwambia mungu ninaenda kwa ajili ya hilo somo ninaomba unisaidie upako wako unifunike nikwambie hata hapa imenitokea mara tatu tangu nimekuja waga ninawaona mpaka nguo mlizovaa ambazo siku hiyo hatujaonana <laughs> waga naonaga mpaka nguo ulizovaa alafu nashangaa nikija hapa nakuta mtu kweli amevaa ile nguo na, muangali, na siwezi kukwambia kwa sababu utaratibu wa kiroho huwa biblia inasema mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo na mambo yasiyokuwako kana kwamba tayari yamekusha kwako maana yake ukiona hii semina tunayoifanya hapa rohoni ilishafanyika tayari yaani kama kuna mgonjwa wa kupona tayari rohoni ameshaponywa hapa tunachosubiri tu ni kuleta kwenye ulimwengu wa mwili haleluya wana wa mungu jina la bwana libarikiwe maana yake roho mtakatifu waga na utaratibu wa kuweza kukuonyesha mambo yanayokuja wale ambao wamepata karama ya ndoto na maono unaweza ukanielewa kwa urahisi hujawahi kuota ndoto halafu inatokea hivyo hivyo haujawahi kuona maono tena hujalala huko tu namna hii unaona kabisa mambo kabisa kabisa <laughs> bwana yesu wazifiwe sana kwa sababu ni utaratibu wa roho mtakatifu kama ukiomba msaada kwake ukiomba msaada kwake kwa sababu mungu anachotaka ni kila mtu awe na macho ya kuona mambo yanaweza kutokea baadaye manabii wanakuwepo manabii mungu amewaweka kama macho ya kanisa ngoja niseme tena manabii mungu amewaweka kama macho ya kanisa ili kwamba waweze kuona mambo yajayo lakini pia wanaweza kukuambia habari ya mambo yako binafsi lakini zaidi kuna mambo ambayo sio lazima mpaka uende kwa nabii wewe mwenyewe mungu anaweza kukusemesha kwa habari ya mambo yako yajayo anaweza kukuonyesha akakopa macho na ukatazama namna hii ukashangaa unaweza ukaona mfano mwingine waga ikitaka kufanya jambo lolote mama anaeza kamanataka unmba iloachana nalo naambia hilo liache kivipi naambia ukifanya hivi inatokea pale sasa siku moja tuaa tumekaa na tunajadili najua yeye ni mwana sheria namwambia jambo nasema kitafsiri ya sheria haiko hi hivyo nikamwambia una unatafsiri sheria ila mimi ngoja nikwambie ili jambo ukifanya hapa linaenda sheria yako yak darasani yote Akasema kweli kweli. baada ya muda mmm. tatizo ukisemaga mambo usisemage nikamwambia mimi sio kwamba nasema mimi aga ninaliona lile pale

hata kwenye timu wakati naweza hapana mm, tuki hii itatokea pale na kuhakikishieni tukifanya hivi linatokea pale wakati mwingine naweza nikamwambia kuna mtego shetani anautegea pale ila tunaenda kuutegulia pale kwa sababu wasa hauna nabii tunaelewana sawasawa wapendwa unayemfahamu maana yake nini kitatokea roh mtakatifu ana tabia ya kuja kwako mwenyewe na hii ni karama ambayo kila mtu anatakiwa awe nayo anasema hivi na mambo yajayo atawapasha habari yake maana yake kuna asilimia kadhaa ya mambo unatakiwa wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kuyaona hata kabla ujaenda kwa mtu kuna biashara kabla ujaenda kuifungua lazima uwe na macho tayari unaona achana na yale biashara zile za kwenye whatsapp unakumbuka yale matikiti ya kulima kwenye WhatsApp? wanakuandikia message ndefu unaenda shambani unaingiza tano wanakupigia hesabu huko chini natoka milioni kumi nitakufundisha mm, okay? kuna makosa mengi sana mimi ni mwenyewe nimewahi kuyafanya mungu anachotaka tuone Nakumbuka Na mbumwaka mmoja alikuja mpendwa mmoja kwangu

Nipoandika majina 30 nikasema kesho nitamtumia haya. Nikaweka mezani. Nikapanda kitandani nikalala. Nilipopanda kitandani tu hivi usingizi ndio unaanza kuja. Nikasikia sauti kabisa wazi wazi. Mtu ananiamsha mkumbo amka. Nikaamka. Akanambia nenda pale mezani. Nikaenda pale mezani. Akanichukua ile karatasi. Nikaichukua akanambia angalia majina yote. Nikayaangalia. Akanambia angalia tena. Nikayaangalia. Angalia tena nikayaangalia. Akanambia naomba nikuelekeze kitu kama kuna mtu yoyote umemwandika hapo umemfahamu kwa sababu ya injili kata jina lake kwao nikaanza kukata nakata akabaki mmoja alafu sauti kanambia watu niliokupa mimi kwa ajili ya kazi yangu usiwatumie wewe kwa ajili ya kazi yako lakini wakati naandika mimi sikuona ilo unajua kuna makosa mengi sana tunayofanya kwa sababu macho yetu sio haya ya nyama kuna macho uwezo wa ndani uwezo wa kutafakari uwezo wa kufoakasi uwezo wa kusii kuona mapema kabla ujaona uwezo wa kuimagine, uwezo wa kuwaza ni karama ambayo Roho mtakatifu anakuja nayo anakupa uwezo wa kuona mambo yajayo na ndio maana sio kila biashara utaingia kuna nyingine utaona kabisa nahela lakini unasema hapana naomba nisubiri kwanza naomba nisubiri mtu anakwambia mbano nachelewa naomba kama ujaona clear hapana kama hujaona usifanye moja ni jambo lingine tazama na mimi kitabu kile cha wafalme wa pili sura ile ya tatu mstari wa tisa mpaka wa ishirini wafalme wa pili sura ile ya tatu mstari wa tisa mpaka wa ishirini mtakatifu basi mfalme wa israeli akaenda na mfalme wa yuda na mfalme wa edomu wakazunguka mwendo wa siku saba wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata mfalme wa israeli akasema ole wetu kwani mungu amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa moabu maana moabu alikuwa wamepanga vita na israeli nao wakajipanga wakajikusanya wafalme watatu akasema tunaenda kufa wote angalia lakini yehoshafati akasema je hapana hapa nabii wa bwana ili tumuulize bwana kwa yeye maana yake sisaau tulikotoka tunatafuta nani mwonaji tunatafuta mwonaji na kwa nini wanatafuta mwonaji roho mtakatifu alikuwa hajateremka kwa mtindo alioteremka sasa maana yake walikuwa walazima watafute nabii mahali yalipo wamtafute mpaka wampate kama hawajampata hawana uhakika sasa hiyo kazi ya kuanza kuzunguka mji mzima utafute nabii wakati mwingine hujampata mungu hajakupa connection ya nabii wapo manabii wa kweli wazuri tu kwenye kanisa mpaka leo wapo lakini pia kumeingia na upepo wa kila namna kwa hiyo mpaka kumpata nabii wa kweli inaweza ikachukua muda na una jambo lako unataka msaada wakati wa zamani walikuwa wanauliza je yuko nabii wa bwana lakini usisahau katika yohana tulikotoka tumepewa roho mtakatifu ambaye huna haja ya kuzunguka huku na kule unaweza ukakaa akikaa wewe na yeye chumbani ukamwambia sijapata bado nabii wa bwana ambaye anaweza akanielekeza ninakuja kwako kwa wewe binafsi uniambie mimi na wewe tuongee hili jambo litakuwaje ii nasema akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa israeli akasema yupo hapa elisha mwana wa shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake eliya Kiza maandiko navyosema yehoshafati akasema neno la bwana analo huyu basi mfalme wa israeli na yehoshafati na mfalme wa edomu wakamshukia elisha akamwambia mfalme wa israeli nina nini mimi nawe wende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo mfalme wa israeli akamwambia la sivyo kwa kuwa bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awauwe mkononi mwa mwabu inawezekana wengine usielewe kwa nini elisha alisema hivyo elisha alisema hivyo kwa sababu wale wanaofahamu kibibilia israeli iligawanyika ule ufalme kulikuwa na ufalme wa israeli na kulikuwa na ufalme wa yuda makabila kumi moja yalikuwa peke yao na kabila moja la yuda lilikuwa peke yake sasa lisikiza vizuri hili kabila la yuda alikuwepo yehoshafati hili kabila lingine alikuwepo mfalme mwingine makabila haya mengine lakini wale makabila yaliyobaki walikuwa hawamtumikii mungu aliye hai wamejichanganya na mabahali na watu wengine kwa hiyo elisha akamwambia yaani kama usingekuja na yehoshafati wewe nenda kwingine mimi hapa hapana elisha akasema kama bwana wa majeshi aishivyo ambaye nimesimama mbele zake kama nisingemwangalia uso wa yoshefati mwana wa yuda singekutazama wala kuonana yani, singe kuja na huyu nisingekuangalia ni macho kuna hatua ya maisha huwezi kusogea kuna eneo huwezi kwenda mpaka kuna watu umeapatana nao tanaambia mwalimu unamaanisha nini simoni petro alikuwa ni mvuvi wa muda mrefu sana lakini hajawahi kutembea juu ya maji mpaka alipokutana na yesu ukiambatana okay, na watu wa levo ya kawaida unabaki na levo ya kawaida ukiambatana okay, na watu wa levo ya juu maanake nae unakuwa na, una na levo ya juu watu wengi hawajui hii siri na ndio maana watu wengi ambao wame, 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 ni wa, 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 hawana uchumi mzuri huwa wanaendelea kubaki na uchumi mbaya unajua salao wanawachukia wenye uchumi mzuri wanawasema vibaya wenye uchumi mzuri hawakai karibu na wenye uchumi mzuri na wakiwaangalia wanaona wanalinga nitakuja kukufundisha huko mbele tofauti ya kuona na namna ya kuona kwa hiyo akamwambia mimi nakusikiliza wewe mfalume kwa sababu umekuja na yoshefati nikufundishe kitu kwenye maisha mtu wa mungu achana na hiyo nadharia ya kumchukia mtu aliye juu yako achana na nadharia ya kumwonea wivu mtu ambaye amekutangulia kama unajua kuna kitu mtu anacho ambacho wewe huna ikiwezekana unaweza kupata ukaribu naye kaa naye akuelekeze nimeona watu wengi sana wanakwama kwa sababu wanamwona fulani anapendwa fulani ana kibali fulani anasifiwa fulani anafanya vyema badala yyeye atavute namna ya kukaa karibu naye anaingiza maneno mabaya anaongea vibaya anamsemea vibaya anamtendea vibaya anamnyima fursa ili asionekane kama yuko kwenye cheo unaweza ukawa na cheo kuliko aliye chini yako lakini aliye chini yako akakubalika kuliko wewe mwenye cheo usijisikie vibaya kwa ajili yake wewe ikiwezekana mwambie kwani fanyaje huko chini na mimi nifanye juu <laughs> haleluya katika kitu ambacho kimenisaidia kwenye maisha yangu siku zote waga natafuta watu waliotangulia wakati mwingine hata sio waliotangulia wengine walio chini hawajulikani kuna wakati unaenda kanisani unasikia mtumishi anafundisha somo analielezea halafu wala sio mtu maarufu nakumbuka mtumishi wa mungu siku moja tulikuwa na mwalimu sedekia somo linajifunza la ujio wa vita ya kiuchumi historia yake ilikuwa Nika, nikaomba, nikaomba tulikuwa na semina nafikiri kwa kanisa la aic kama sijakosea nikamwomba mchungaji nikamwambia naomba nimalizie jumamosi hii a akasema kwa nini nikamwambia natamani jumapili nisali sijasali usharikani kwetu mwaka sasa huu tangu umeanza na ilikuwa ishafika mwezi wa tatu wanne unaenda watano baba mchungaji naomba nimalizie jumamosi kesho jumapili tu mwendelee mimi na angalau na mimi nikasali usharikani nikikosa ibada ya kesho nina safari nyingi sitarudi tena hapa karibuni nakuomba wamchungaji akasema aina neno kwa, kwa, kwa kusema hivyo nina kuruhusu maana nimeona hekima yako nikamwambia lazima kila muda lazima nirudi kwa mchungaji wangu kuripoti lazima nikamweleze utaratibu wa huduma umeendaje lazima nikamwambie nimesafiri wapi na wapi nikamuulize maswali mahali nilipokutana na ugumu ili kama baba niambie nifanyeje hilo ni jambo ambalo wenye karama nyingi waga tunasahau ukiwa na karama hakikisha kwamba unatafuta mchungaji wakuwa chini yake akuelekeze vizuri hau hata kama unaona unemzidi upako lakini anaweza kwa kuzidi na uzoefu nikamuomba niende kanisani akanambia nenda siku nilipofika kanisani nikakuta mtumishi mmoja hana jina kubwa sana akafundisha kitu kidogo kuhusu abai ya uchumi na sadaka. Yani uchumi na sadaka wakati anafundisha nikiwa nimekaa na, fundisha, ni na yangu naandika ikateremka kitu ujio wa vita ya kiuchumi Kwa nikaandika arakaraka tulipomaliza tu ibada nikamchukua tulikuwa na mwalimu nikamwambia tukaenda Tuka ofisini nikamwambia samani mtumishi wa mungu najua umefundisha pale unaniruhusu lile somo lilofundisha kuna kakipengele nataka nikakuze nitanue liwe somo kubwa kwa ruhusa yako lakini akasema unaniomba nikamwambia e nakuomba akasema mwalimu bwana nikamwambia mimi nakuomba akasema mimi hata usingeniomba ningekuwa radhi unajua wewe ni mtu mkuu sana nikamwambia hapana kwa lio mtakatifu wote tunakuwa darasani nimeshuka hapa kwako kwa naomba unisaidie uniruhusu Akanambia nenda unajua kilichotokea nilipokaa chini kuandika Mtakatifu alikuwa anashusha vitu haraka haraka unajua kwa nini anashusha haraka haraka kwa sababu nimefungua mlango kwa kusikiliza na kutii na kunyenyekea kuna hatua huwezi kusogea kwenye maisha kama kuna mtu hujamsogelea kuna hatua huwezi kusogea kwenye maisha kama kuna mtu hujakaa naye kama mungu anakupa kibali kizuri ukae na watu fulani unataka kufanya biashara na wa mungu mungu akupe hiyo neema ya kuwa unye na unyenyekevu na utulivu inawezekana mwingine umemzidi shule lakini amekuzidi maarifa ya biashara mtaani fatilia watu wengi walioferi darasa la saba na fo4 tukawaacha tukaenda shule tukirudi huku mtaani na shule zetu na degree zetu tunakuta wameshajua maisha kuliko sisi sasa we ongea kiingereza hujui namna ya kubadilisha kiingereza kuwa hela haleluya watakatifu wangapi wananipata hapo wapendo wangu ndio tumekwama nisikize vizuri akamwambia nisingeonana nawe kama nisingemwona yoshafati maana yake umepata kibali kwa sababu ya yoshafat siwezi kujua mungu atakuunganisha na nani siwezi kujua niniweze kupa stori na stori na stori namna ambavyo mungu alinitoa kwenye eneo moja kwenda lingine kwa sababu ya watu waliokuwa karibu nami kwa sababu ya watu ambao nilisogea karibu nao na wengine ni watu wakuu unamtafuta una tunaye mlezi wetu mmoja baba mchungaji unaweza ukapiga simu ni mchungaji asipokee ukapiga ukapiga mpaka ukakasirika lakini bado mi wagasichukii nitamtafuta nikimkosa nampigia mama mama mchungaji mama naomba namtafuta baba anasema mimi nimesafiri sasa naambia ina shida nitaangaika mpaka nimpate siwezi kukasirika kwa sababu hapokee simu yangu lakini mimi najua kuna kitu nakipata kwake nitamtafuta mpaka nimpate sa nisikize vizuri elisha alipojiwa na wale watu wanataka kujua vita itakuwaje wanataka kujua safari itakuwaje Angalia kilichotokea ila sasa ailisha akasema niletee mpiga kinanda ikawa mpiga kinanda alipokipiga mkono wa bwana ukamjia juu yakeluk ndio maana sisi tuko kwenye agano bora kuliko wao unajua wao mpaka kutafuta connection ilikuwa sio kazi ndogo yaani unataka tupate unabii hapa jamani tafuteni mpiga kinanda jastin yuko wapi ayupo bwana amesafiri tafuteni sijui nani doto yuko wapi mpaka apatikane connection yule mpiga kinanda akaja akaanza kupiga nataka niongee kidogo na wapiga mziki katika kitu ambacho watu wengi hawajajua na shetani ametupiga na wiki i tutakiangalia ni kwenye eneo la mziki na praise team hawajajua kazi yao kuna upako mwingine ausubiri muubili kuna upako mwingine ausubiri mwombaji kuna upako wameubeba waimbaji peke yao kuna upako amebeba mpiga mziki peke yao akikaa vizuri akatengeneza roho mtakatifu tashangaa kinachotokea na hiki kitu shetani waone lakini pia kitu, hatu, hatu, hata sisi kanisa hatutaki hataki tuone na ndio maana team manawaga unashukuliaga ni kama kitu tu kitu tu na wao wenyewe wamejichukuliaga kama kitu tu hivi unajua maana yake biblia inaposema ingieni malangoni mwake kwa kusifu hivi unajua kwa nini mungu aliwambia tengenezeni bendi ya wana wa asafu hivi unajua kwa nini mungu kule mbinguni ameweka watu wanaoimba awapumziki asubuhi usiku awapumziki milele na milele hivi unafikiri kwa nini mungu alipomuumba Lucifer katika hezekieli sura 28, alimwekea kazi ya matali na zeze na zomari ndani yake Haleluya. tuzasikiliza mpiga kinanda alipokipiga mkono wa bwana ukaja juu yake akasema bwana asema hivi bwana mungu wangu leo hatuhitaji sana kutafuta hiyo connection leo roho mtakatifu yuko ndani una haja ya kuzunguka huko na kule maanake unaweza ukasema roho mtakatifu niambie unasemaje niambie unasemaje akikaa kimi unawambia sawa najua baadaye utaongea uaga kunyamaza wewe. unajua roho mtakatifu raha yake akikupenda friji lake aligandishi atakwambia tu mwanangu atakwambia angalia fanyeni akawambia bwana asema hivi fanyeni bonde hili lijae mahandaki kwa kuwa bwana asema hivi hamutaona upepo wala hamtaiona mvua ila bonde hilo litajaa maji nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu na jambo hili ni jepesi machoni pa bwana pia angalia hebu sema jambo hili kwa sauti sema jambo hili ni jepesi amesema ni wapi amesema wapi machoni sio mkononi mwa bwana bado hujanielewa anasema hivi hili jambo hili la maandaki kujaa maji ni jepesi machoni sio kwenye mkono wa utendaji mkono wako hauwezi wa kutenda kitu ambacho macho yako hakijaona mungu wangu niliwahi kusikia hadithi ya mtu mmoja alikuwa anavak anavuna miti yake, yake. alipokuwa anavuna akawa amekata vigogo ameviweka pembeni mtu mmoja akamfuata kamwambia unaweza kaniazima kigogo pale kimoja akamwambia mi miti yote nimeshavuna chukua chochote akakiokota akakiweka begani yule mtumishi wa mungu anayesimulia anakwambia alipokiangalia kile kigogoaliykibegaeani akawa anatabasamu anacheka anafurahi yule ndugu anamshangaa naya eh? yes, zimepoteza moto yeye eh? anacheka alipoudi nyumbani akachukua kile kigogo akakiweka yule mtumishi wa mungu anayesimulia anaambia yule ndugu alipoka kile kigogo akawa nakiangalia anatabasamu anainama anainuka anakiangalia namna hii ana tabasamu jamani akaingia ndani akatoka na patasi akatoka na nyundo akatoka na panga akatoka na vifaa vyake na kila kitu akakiangalia tena alafu akaanza akakicharanga baadaye ikatokea sanamu ya ndege aina ya tai akakipolishi vizuri akapata usingizi akalala yule tajiri aliyevuna miti akawa anapita ile njia akamkuta akasema vipi sema hii ndege ni mzuri unaweza ukaniuzia akasema shilingi aka, ngapi akamtajia gharama yule ndugu akampa yule ndugu akatianaondoka akasemaameniuzia hey, kitu kizuri kwa gharama nafuu yeye akati anaondoka akasema amenipa matirio amenipa na hela watu walipomuliza wakasema "Hii, umewezaje kuchonga ndege mzuri kutoka kwenye kigogo akasema mii sola sijachonga tai alikuwemo mle ndani mimi nimeenda kumtoa macho yako uko mbele tutakuja kujifunza vizuri sana ha, mkono wako hauwezi kufanya kitu ambacho macho yako hakijaona utaniambia mwalimu unamaanisha nini ujai mtumishi wa mungu unaweza ukawa una, unaona biashara mtaji wake milioni kumi tunaelewana sawasawa unasema nikipata milioni kumi nitafanya biashara alafu kuna mtu ana hiyo milioni kumi na ana milioni mia hiyo biashara yako hawezi kufanya na hata ukimwambia tufanye biashara hii wala hana mpango wa kuwekeza anaweza akachukua hela zote akaenda kuchangia kwenye harusi jamaa yule mi nimemwamba kwa sababu macho yasipoona utendaji unapotea unapoteatazaangalia mm akamwambia jambo hili ni me, mipesi machoni pa bwana bwana akishaona jambo kesho nitakwambia vizuri kwa urefu lakini ingonja nikuelekeze vizuri soma maandiko sawasawa ukipata muda soma maandiko sawasawa ukisoma maandiko utagundua biblia nasema hapo mwanzo mungu aliziumba mbingu na nchi nayo nchi nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu mungu akasema cha kwanza kabisa kuwe nuru Me, vizuri hata nyumbani kwako kwa wale ambao tuko mageto vijana <gulia> ukirudi kabla ujaingia ndani chakwanza kabisa ukishafungua mlango unaingiza mkono namna hii unafanyaje unawasha kwanza maana kwa bahatimbayo unaweza kajikuta so, um, um, mguu umeingiza kwenye sufuria ya ugali ya jana ko kwa lazima kwanza uwashe taa ukiwasha taa unaona kila kitu kilivyojipanga mungu cha kwanza akasema kuwe nuru ilipokuwa nuru aliposhusha macho namna hii akaona tanzania akaona kenya akaona uganda akaona angola akaona rwanda akaona burundi akaona kigoma akaiona mwanza akaona kila kitu alafu akaanza kuangalia tena alipoangalia akakuta nikichukua i, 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 ziwa Victoria, nikalipeleka, nikaliweka kule, kule loliondo kwa wamasai Hawatakuwa na kazi nalo awavui samaki hawa kwa hiyo ngoja kwo nilipeleke mwanza kwa wasukuma alafu sasa nikichukua mlima wa kilimanjaro es Salaam wale wazaramo kule na utalii mbalimbali wale wa kule kilimanjaro wao watakuwa wanafanya maswala ya utalii alafu akaona hii bonde la usangu ili bonde la usangu ili bonde la usangu, usangu ni wapelekee kina nani ni wapelekee wanyakyusa ili wanyakusa walimempunga macho yake yaliona kabla bado hayijatokea ya natamani ndani yako uwe na uwezo wa kuona handaki ilililojaa maji shimo na kisima kimetokea hata kabla bado hakijatokea nataka kabla hujaingia kwenye hiyo biashara uwe na macho umeshaiona miaka miwili mitatu mbele yake hmm. euya angalia pia atawapatia wa muabi, atawatia wamwabi mikononi mwenu nanyi mtawapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata na chemchemi zote za maji mtaziziba na kila mahali palipopema mtapaharibu kwa mawe angalia ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya unga tazama maji yakaja kwa njia ya edomu hata nchi ikajaa maji nitamani nisogee mbele tena kidogo leo mtakatifu ananiambia ukisogea unapotaka kusogea utahitaji dakika 40 tena unaishia hapa maombi tutafanya kesho kesho nitaanza kukuelekeza vitu vya ndani kidogo ikimpendeza mungu alafu kisha kesho nitakuonyesha katika agano jipya watu waliopoteza muujiza mkubwa sana kwa sababu macho yao hayakuona <tipunyawa> rafiki yangu mmoja alisema kauli mbiu moja na mimi naikubali naitumiaga nawambia ungeniona miaka mitano nyuma au miaka sita nyuma huyu mwanamke kunikubali alihitaji macho ya kuona dhahabu kwenye makinikia kuna mtu unaweza ukamkataa leo kwa sababu macho yako hayajamuona huko mbele aise kama unahitaji namba yangu itafute hizi kama unahitaji kusalimiana tusalimiane hizi unaweza ukacheka lakini miaka ijayo na nakojiona utahitaji kupita mageti mawili au matatu kama una sadaka ya kunipa nipe hizi maana kuna miaka utatia sadaka sitajua kama umetia sadaka huko nipe macho nione macho e. nimbe macho nione sawa sawa nipe macho nione machoe nipe macho nione sawasawa nipe macho nione machoe nipe macho nione sawasawa nipe macho nione machoe nipe macho nione sawasawa nipe macho nione machoe nipe sawa sawasawa nipe nione macho e, nipe macho sawa ni sawasawa nipe nione macho, ni one, macho e, nipe ni sawa saw nipe macho nione machoe nipe Sawa sawasawa nipe nione macho nipe nione sawasawa nipe nione macho nipe Sawa sawa nipe macho nion nipe macho nione sao macho e. nipe macho bab oh, nipe macho eh, baba. Nipe ma baba nipe macho eh, macho eh, baba nione sawa o nipe macho nipe macho nipe macho nipe macho o nipe macho nipe macho nipe macho macho yarohoni baba nipe macho ee macho nipe macho nipe macho babaeacho nipe macho Sawa sawa shika sadaka yako kesho tutaomba zaidi naomba jitahidi kesho tuwai wananiaidi kesho atamkaribisha mtu mwingine ninyoshe mkono wako utasema kesho kuna mtu nimemwona hayupo hapa asante nyosha tena sawa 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 asante kuna mtu umemwona hayupo hapa kesho hakikisha unamkaribisha ameni wapendwa utanielewa baada ya kesho na kesho kutwa akili yako itashangaa kile ambacho utakuwa umekipata utashangaa uwezo pia ulionao ambao shetani hataki ujue kabisa kama una uwezo wa namna hiyo shetani asingetaka kabisa ili somo ujue kwamba na wewe unaweza ukakaa na roho mtakatifu akakwambia mambo ya kesho shika sadaka yako Baba Mungu asha